Mwangaruka wawa. Usijichekeshe, usizugezuge, unamwangaruka na nani hapa? Nakusalimia. Vipi umekeketwa? Mbona utulituli umekeketwa? Sasa hapa nipo ndotoni hapa, nilikuwa naota sasa. Hebu acha isiju gauni, isiju sketi, isiju gaguro. Wewe unaimba kwaya? Eh? Unaimba kwaya? Hapana. Hapa unavoniona hivi? Anatafuta mwanaume wa kunioa. Mwanaume wa kukua kwa staili? Si unajua tena mimi mkiniangalia hivi nakuwa na heshima. Mavazi marefu kama hivi unakuwa na heshima. Ulichelewa kuja dae. Hivi kwa staili hii kweli mtu anaweza akakuoa wewe unaficha miguu? Atajuaje kama una mguu bia? Sasa hivi kigezo cha kuolewa wanawake wote ni miguu ya bia. Unakuwa na mguu kama una matende, mguu umejaza. Sasa nitakujuaje kama mimi nataka nikuoe? Nitakujuaje kama una mguu bia hapo? Sasa si ndio heshima wanasemaka? Sasa unataka nifanye nini sasa? Heshima alikuaga kina bibi zako na babu zako huko. Haya, nilikitaka niangalie wowo. Naliangalia wapi nguo imejaza hivi? Wowo? Eh. Sasa wowo ndo li nini? Nataka niangalie nyuma kishundu, kalio. Kumpa itako. Itako. Ninalo? Ninalo, unaliona? Sasa unatakiwa uvae vinguo vifupi lionekane. Sura hata mbuzi anayo, si tunaangalia wowo. Sasa wowo mtu unalificha unavaa nguo ndefu kama hii. Ona sasa unakuja kuficha huku kote huku kwenye maziwa huku. Huku. Hutakiwa uachie hapa kidogo. Mimi nishawishike humu. Yaani nipate mshawasha. Tunaweza tukafanya yetu humu. Hutakiwa uachie hapa kidogo nikiangalia. Mimi udenda unanitoka. Hata kuboosti hujaboosti. Akuboosti. Kwani wanapozitiki na huku kwenye manono? Unatakiwa uboosti ziwa linakuwa hapa chini uone. Ukitaka kuinama unaangalia hivi. Kwa hiyo ningekuwa hapa. Lipande juu na riboosti linakuwa humu kama humu. Kama Shaboko, Shamashauzi, Adijakopa, miziwa ilivyokuwa mikubwa mpaka inaelemea. Basi nitaanza mazoezi. Kumpe ndo taa ilipo. Kama taa ilipo to inataka ipo, nitaanza mazoezi sasa. Bado umetolea utamu? Hapana sasa si ndo uende wewe. Kama unacheza kiduku hem ndo toko. Ndo uwete sasa hili shuri zingine ziendelee. Shuri gani? Kwani unataka ufanye nini hapa? Hapa hakuna hamna kitu hapa. Wewe umekuja dao una muda gani? Mimi hapa? Nimekuja juzi sasa si ndo kutafuta huko mwanaume natafuta mwanaume. Sasa unatafuta mwanaume kwa staili hiyo utakiwa uvae vinguo vipo humu unavaa visiki. Nimekuelewa somo lako, nimekuelewa sasa unaweza ukaenda tu. Unatakiwa onyeshe kitovu, kitopu, yani unatakiwa uvae vinguo vipo humu. Na kitovu tena? Kitovu kionekane. Na wewe basi ungetakiwa upae suruali. Na sasa umenipa mashariti yako na mimi sasa nikupe mashariti yako. Mimi shida yangu yote hapa nimezidiwa. Umezidiwa tena? Umezidiwa na nini? Una homa? Sisi nimezidiwa na homa. Nini sasa? Natafuta demu. Demu? Demu? Kama wewe hivi nilivyokuona kama hapa nimejiona kavi nimeokota. Nimeokota hambirindi kwenye mlimao. Kwa mwanamke natafuta mwanamke. Basi tumekutana. Na wewe? Na mimi natafuta mwanaume. Mwanamke anatafuta mwanaume. Sema hapa anataka kutoka sasa. Watoa tu na mimi nitatoa ya kwangu tunatoa wote tunayajaza. Jamani, mimi naitwa Eva Watu aka Sambona. AKA nyingine yangu ni Silai Queen wa Kisukuma. Yuko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu atambulishe kidogo huko watu. Mimi ndo mume wangu. Nani mume wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Mlembe TZ, mgogo wa kwanza kutumia Tipa Poda. Mgogo wa kwanza kutumia Tipa Poda. Jamani, Tipa Poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa Tipa Poda AKA heshima ya ndoa. Ili limelango la kufikia hili lilikuwa halinifikishi ule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa nilifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia Tipa Poda, nikalipa. Sasa nilivyolipa ili limelango la kufikia, nikaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto wa Kisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi kama Zambia. Kwa mambo yako fresh. Kwa nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo. Nachashauri mimi mtumie tu Tipa Poda japokuwa umemaliza. Tumieni Tipa Poda. Jamani muache kudanga. Usione mtu anachepuka. Wewe mwanamume msichepuke. Tumia Tipa Poda umridhishe mke wako jamani. Tumia Tipa Poda, enjoy life.